Napenda kukaribisha sana mpendwa msikilizaji katika kipindi cha jumbe za matumaini. Mungu akubariki sana tunapoenda pamoja kusikiliza kipindi hichi ambacho kitaenda kuleta faraja katika maisha yetu, kitakachoenda kuleta tumaini katika maisha yetu. Yumkini kuna sehemu fulani ambayo unahisi ya kwamba umekata tamaa kwa sababu ya mahangaiko ya dunia, lakini katika maneno ya siku ya leo tukae kwa pamoja tusikilize maneno haya yanayotoka katika kitabu kitakatifu Biblia, ili tujue nini ambacho Yesu Kristo ananena nasi katika nyakati ngumu, katika sehemu ambapo tunaona kama hawezi kufanya kitu. Karibu tuungane kwa pamoja. Basi tupate kuanza kipindi cha leo na tuombe. Uhimidiwe Mungu mtakatifu, heshima na fasiri ya mbinguni, kwa pamoja nasi katika kipindi cha siku ya leo. Malaika wako wakatamalaki katika kipindi hichi. Mungu, uweze ukaonesha watu wako ya kwamba upo na unaweza fanya lolote katika maisha yao. Tunaomba hivi ni kupitia kwa Yesu Kristo, amen. Leo natamani tuzungumzie kisa kizuri sana cha mfalme Yehoshafati, lakini tutaenda kuangalia na mafungu machache ya Biblia ambayo yanaenda kuambatana na kisa hichi. Tunamwona Yehoshafati katika utawala wake, siku moja analetewa taarifa ya kwamba yapo mataifa matatu yanayotaka kupanda juu yake, yani kupiga vita pamoja naye. Sasa Yehoshafati anapata taarifa hii kusema kwamba mataifa yapo matatu na watu wanataka kupigana na mimi, lakini hawa watu ni wengi kushinda sisi. Yehoshafati anasema kwamba alipiga magoti akaomba. Nataka niseme tu kwa ufupi, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 20 utapata kisa hichi kwa uzuri wake. Anasema ya kwamba japokuwa watu waliogopa, japokuwa hata yeye mwenyewe Yehoshafati anaogopa, ukisoma katika mstari wa 3 anasema kwamba Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Sikia, kuna wakati ambapo katika maisha yetu tunakutana na changamoto kubwa sana, yumkini ambazo zinatutenga na uso wa Mungu. Lakini Yehoshafati tunamuona anapata changamoto kubwa katika maisha yake, lakini anageuza uso wake, anamwelekea Bwana. Yumkini changamoto aliyoipata Yehoshafati yafanana na changamoto uliyonayo sasa katika maisha yako. Lakini ni mara ngapi tumegeuza nyuso zetu tukamwangalia Bwana? Muda mwingi tunajitegemea nafsi, tunasema tunaweza. Muda mwingine tunasema ya kwamba sisi hakuna lolote ambalo litatusumbua. Lakini nikwambie mpendwa, geuza uso wako ukamwangalie Bwana. Katika kipindi cha siku ya leo, hemu geuza uso wako, ugeuke ukamwangalie Bwana wa majeshi. Anasema yeye anaweza, yeye anajua changamoto ulionayo, yeye anaijua na yeye ataitekeleza. Sikia cha ajabu ambacho Yehoshafati anakuja kufanywa na Mungu akupitia kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwepo miongoni mwa watu waliopiga magoti kumuomba Mungu. Sikia mstari wa 14 anasema, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaileli mwana wa Matani Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho wa Bwana katikati ya kusanyiko. Sikia, katika maombi, nikwambie mtumishi wa Mungu, katika maombi Bwana hujidhihirisha na huleta majibu katika maombi. Kupitia maombi ndipo majibu yanapopatikana. Usiofu, unapopata changamoto za maisha piga magoti omba. Unapopata misongo katika akili yako
piga goti, omba. Mungu anasema atatuma roho wake kukufunulia yale yaliyo matatizo katika maisha yako. Sikia, wakati ule mtumishi huyo ambapo anajiliwa na Roho Mtakatifu anasema maneno ya kijasiri, ni juu ya mataifa matatu. Watu mamilioni wanakuja kupigana na taifa cha watu elfu tu. Yaani jeshi linawazidi hata wananchi waliopo. Lakini cha ajabu Mungu anasema ya kwamba katika mstari wa 15 ananena na mtumishi wake, anawaambia wana wa Israeli. Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope. Haleluya. Anasema msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Ujue muda mwingi katika maisha yetu tunajitegemea nafsi na kuchukua vita hii kuifanya ya kwetu, tukisema sisi tunaweza, sisi tunaziweza hizi changamoto. Lakini ni kuambia mtumishi wa Mungu, changamoto hizo huziwezi peke yako bila Mungu kuwa pamoja nawe. Niseme ya kwamba katika matatizo tumuite Mungu, katika changamoto tumuite Mungu, katika hali ngumu tumwite Mungu. Tusijitegemee nafsi. Kitu ambacho tunajitegemea nafsi, kitu ambacho tunasumbuliwa nacho wa Kristo leo, tunajitegemea nafsi. Tunapopata changamoto ya sabato makazini, tunajitegemea nafsi na kusema ya kwamba Bwana sisi twaweza. Tunapopata changamoto katika ndoa tunasema sisi twaweza. Tunapopata changamoto katika mahusiano tunasema sisi twaweza. Lakini nikwambie, huwezi peke yako bila Mungu kuwa pamoja nami. Cha ajabu ambacho kisa hichi kinaenda kumalizikia, anasema kwamba Mungu akanena nao, akasema kwamba pandeni mkaniimbie nyimbo za sifa nami nitajiwirisha. Yoshafati anasimama na jeshi lake, anachukua na kwaya walio wanaoimba vizuri, anaenda nao katika vita, anapanga mstari. Najaribu kuvuta picha ya kwamba naiona tukio lile. Anasema ya kwamba kwaya wakati inajipanda katika bonde la vita, jeshi la upande wa pili limekuja limekaa upande wa huku, lakini Yoshafati yeye anaenda na kwaya wakishika zeze, vinubi na tarumbeta. Sikia, wakati anasimama Yoshafati anasimama na jeshi limesimama limeshika mikuki, mishale na pinde, Mungu anajidhihirisha pale. Yoshafati anaimba nyimbo za sifa, Mungu anatokea pale, anasimama na kupiga vita kwa niaba ya taifa lake. Sikia, Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 41 na ule mstari wa 10. Anasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike. Anasema, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nataka nimalize kwa maneno haya ya faraja katika kipindi hichi, basi ikiwa kipindi cha baraka, kipindi cha maneno kweli ya matumaini. Mungu ananena nasi katika Isaya 41 mstari wa 10, katika changamoto ngumu mwite, katika changamoto ambayo unajiona ya kwamba wewe huwezi mwite, anasema ya kwamba usiogope. Mbarikiwe sana, tukutane katika kipindi kingine na muda na wakati kama huu tena. Basi na jina la Bwana litukuzwe. Tufumbe macho tuombe. Mungu Mtakatifu, umetuonesha ya kwamba hatupaswi kuogopa, kwa maana wewe ndiye mmiliki wa dunia hii, wewe ndiye mtawala, wewe ndiye kila kitu katika maisha yetu. Basi weka Roho wako aweze
atafanya kila siku kila saa tukutafute katika changamoto zetu. Tusije tukajitegemea nafsi wakati wewe upo. Tatua changamoto zetu na uonyeshe nuru katika nikatumike kwa nguvu za neema uyapendayo na mimi.